Toka baada ya saa tano majira ya asubuhi saa za Afrika Mashariki. Karibu tena kwenye taarifa za yanayojiri, niendelee kukujuza mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na tukisonga mbele ni kwamba aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria amewasuta viongozi wa kisiasa ambao wamechangia kutokea kwa ghasia za kisiasa zilizoshuhudiwa siku ya Jumatatu. Wa Iria amesema kwamba huenda taifa likatumbukia kwenye machafuko iwapo Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga hawatajitokeza na kuwashawishi kudumisha amani na utulivu. That issue is so heavy in people's hearts. It doesn't matter whether it's Kenyatta's farm, whether it's Ruto's farm, whether it's Wairia's farm, whether it's Mama Boga's farm. We cannot go that direction. And I want to beseech my people, the people of Kikuyu. We hate ourselves, we shall disappear. We have shown a very bad image to this nation that we can do that.